Nipi ni washi, nipi ni unaneleza nini wewe kuna joku kuna bangi wewe. Kuna joku kuna bangi. Nipi hapa kitu. Nipi shekhe. Wanyonga. Eh baba. Chenye hicho. Hicho chenye. Kitu kutoka Arusha. Niachia moshi wangu. Oh, unataka kuzuri. Arusha. Bangi yangu. Chenyewe hicho hidi kutoka Arusha. Hicho kitu kikifundia ndo kinafika huku kwenye maende hapa. Sasa. Bangi haiwezi. Bangi haiwezi. Kwala kitu sio matatibu mjomba. Kwala mba. Unakivutia kidogo kidogo. Kitafika huko wenyewe, cho wenyewe kitafika. Kivutie. Bibi. Tayari. Wewe unapata za kulia sasa. Hiyo mahebu. Eh bana vipi? Kwa mazao tuache wenyewe. Si hatuzi. Bangi sio mchicha. Kuleni kwanza.